Chengine nini? Chengine pia ninaweza kuongeza mic zaidi ya moja. Ni mfano mimi na mic zaidi ya moja. Kwa naweza nikaja hapa nikamwambia bwana niongezee input audio. Kwa nikaja hapa nikachagua mic nyingine ambayo ninayo kama una mic zaidi ya moja. Mfano hapa nina hii na nina hii. Hii ni headset na hii ni ya nje, sio ya headset. Kubwa, mic kubwa. Kwa mic utachagua nataka mic gani? Ndio mimi nataka hii. Kwa mic hapa nitakuwa na mic mbili. Nitakuwa na mic hii na nitakuwa na mic hii ya chini. Ongea ataniambia maana yake inamaanisha hiyo itakuwa mzuri zaidi kama DJ. No. Ukitumia mic mbili kwa wakati mmoja kwa hapa itakusumbua kwa sababu sauti zinapishana. Sijajua kwa nini zinapishana lakini jaribio nilifanya mimi nilikuta sauti zinapishana kati ya mic hii na mic hii. Kwa maana ikawa inatengeneza kama echo au kuna delay, yani sauti inavumia. Kwa hatutaki kwa kitu hakitakiwi. Kwa unaweza kutumia lakini ukae sasa upangilie mpaka sauti ziende sambamba ili sauti hizo na nguvu. Kwa sababu kama zitaenda sambamba maana yake sauti yako itakuwa na nguvu. Umenipata? Kwa sababu kuna mic mbili hapo. Okay, hiyo ni moja. Na hii pia ni output, unaweza kuongeza output kama una zaidi ya output ukatoa pia zaidi ya output moja. Mwingine ataniambia kama nimetoa hapa output na uko output hii itaathiri. No, output nimechunguza haiathiri chochote. Output hii na yuko inahitaji hiyo moja. Ila tu uwe makini kama hapo umeleta output ukaiweka hapa, output ya kompyuta imekuja hapa inatoka sauti kupitia hii. Kama itatokea labda hii ndio umeiziba ukajua labda ndio umeziba, take care. Hapa wewe umeziba output, labda umeziba ya kompyuta hii. Hapa umeziba output ya kompyuta lakini output ambayo umeiweka wewe huku ya kwenye send bado inatuma sauti. Kwa wasikilizaji bado wataendelea kusikia sauti ya kompyuta. Output ni speaker zako za kompyuta. Speaker kivipi? Yani sauti ya ndani. Hapa nakusudia sauti ya ndani, high definition. Unapofungua YouTube kuna sauti, ile sauti ya YouTube ndio inaitwa output kwa hapa. Kwa sababu sijui kukulika na umeweka hapa output na kukulika kuzidisha sauti huko kwenye subwoofer lako. No, inahusika na ndani. Maana yake sauti hapo ukikuta iko ndani, iko chini utaizidishia hapa, sio utaizidishia kwenye subwoofer, haihusiana na subwoofer. Tumemaliza hapo. Chengine nini? Kuna vitu vingine hapa, kuna hivyo vitu kibao. Sisi somo letu alipo huko. Sisi tumesoma sisi hapa tumekuja kutengeneza nini? Tumekuja kutengeneza redio. Kwa maana yake redio tutumia nini? Sauti. Kwa maana tunahitaji vitu vingine hivyo vyote ambavyo tumeviongea. Kwa hiyo tutaishia tu kwenye sauti. Hataki siji browser, siji ni browser maana yake inakuruhusu kushare browser. Color source unaruhusu kushare mambo ya color, rangi. Display mambo ya display. Game kama unacheza game unataka kwenda live mambo ya game. Tutakuja kuangalia huko mbele kama watu watahitaji vikorokoro. Si leo tumekuja kozi yetu nini? Ni kutengeneza redio, na redio inahitaji tu mic, yani sauti. Okay, nini kinafuata? Kuna kitu muhimu. Kama mimi nitakuwa na share sauti, nataka marembo kwa sababu si redio. Ili mtu nimfanye anifuatilie vizuri, lazima redio yangu kidogo niipambe ionekane iko vizuri. Kwa hapo kuna kutengeneza icon, kuna kutengeneza picha ambayo itakaa hapa. Kwa sababu kitu ambacho unakishare wewe ni hii sehemu nyeusi, umeona? Hii sehemu ndio inashare hapa. Kwa kama unataka iwe nyeusi kama hivi, weka picha hapa. Unaikaje? Okay. Nataka niweke picha hapa kubadilisha mandhari. Njoo tuangalie sasa hivi upande wa mandhari. Right click, mwambie image. Au hapa bonyeza mwambie bwana nataka image. Hapa kuna image. Mwambie chagua image. Njoo huku. Nenda katika kompyuta yako tafuta image iko wapi. Labda kwa mimi, labda tufanye nataka ni share picha hii. Kwa mfano utaambia okay. Utaambia okay, picha hii hapa nitaiset. Okay. Hii imesetiwa kwa mfumo gani? Hii inasetiwa kwa mujibu wa ukubwa wa ile eneo. Eneo lilokuwa hapa. Ambapo utaliona talisetiwa hapa pia ukubwa wake. Okay. Kwa sasa hivi hapa kama nitashare hii kazi, watu watakuwa wanaona hii picha iliyokuwa hapa. Sijui umenipata? Kwa maana tayari nishaweka background moja ya mandhari, yani nimebadilisha moja ya mandhari au nimeanza kubadilisha mandhari. Nini kingine? Kwa vile nacheza na sauti, nataka nione labda mitikisiko ya sauti. Mimi nitaitoa hii, nitaificha. Kuficha sauti au kitu chochote ambacho kiko hapo utaki kionekane kwa muda, kitoe, kifiche hivi. Ukificha maana yake kule watazamaji watu wakiona muda huo wote. Kwa picha ile maana yake ni hivi, unaweza kuweka hapa matangazo yanapita kila baada ya muda. Kiasi cha unayaficha, unayafichua, unayaficha, unayafichua. Upo Okay. Tuende nini kingine? Kwa vile sisi tunashare sauti, nataka tutumie kitu ambacho kitafanya mandhari ya sauti iko vizuri. Yaani ile alama ya mistari. Kama utaangalia hii page yetu hapa, wakati anaongea huyu mhusika unakuta inacheza cheza hii. Nataka hii inayocheza cheza naifanyaje? Hii wanaita spectralizer. Naipata wapi? Njoo hapa.
andika njoo hapa, fungua iseme, andika spectralizer. Ukija hapa angalia usibonyeze, itakusumbua. Njoo hapa, bonyeza hii, go to download. Hapa chini chagua unataka ipi. Kuna exe na kuna zip. Mimi kawaida natumia zip. Kwa hapa chagua zip, itakurahisishia, ni zip nyepesi zaidi. Kwa utaangalia version unayotaka, chagua zip. Hapa ni version 1.3 na hii version 1.3.pin. Hapa .click gani? Mimi nataka hii zip peke yake. Kwa nitachagua hii. Hii hapa ni Linux, maana yake utaangalia window ambayo unaitumia au utaangalia OS au operating system ambayo unaitumia. Operating system ambayo unaitumia. Mimi nitaambia mimi nataka Windows. Atadownloadia. Akisha download, njoo fungua ile folder ambayo umedownloadia, ingia ndani, copy ya mafaili. Copy yote ya select ya copy. Njoo kwenye PC yako, nenda kwenye diski ambayo umeshushia Windows au diski ambayo hiyo OBS ulishusha ndani yake. Kule itafute. Kwa hapo utaikuta ipo kwenye program files. Yenyewe ni bit 64. Kwa hiyo kwenye program file hapa tafuta OBS Studio hapa. Paste hiyo spectralizer yako, ipaste hapa. Mafaili ambayo umeyakopi ya paste hapa. Ctrl V utapaste hapa. Utakwambia, atakuuliza swali, mwambie replace, yatawekwa hapo. Okay, kwa mimi hapa haitokubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari nimeshazi paste vikokolo viko ndani kule na navitumia. Kwa mpaka nikate ile OBS ili nimalize copy. Kwa mimi nita cancel, kwa mimi hapa nitabeba na cancelia. Ila wewe utafanya hivyo, maana uta paste hapo. Kisha paste utakuta ikata hii program, iwashe tena hii OBS. Ukiwasha tena, ukija hapa utakuta kuna kitu kimeandikwa spectralizer. Nataka sauti yangu niione. Bonyeza hiyo sehemu ya spectralizer, andika labda mic 1. Jina lolote unataka mwenyewe. Tambia okay. Hapa katika audio source chagua nataka hiyo mishale ichukue sauti gani. Mimi nataka ichukue mic. Bonyeza mic. Sasa hivi ukiongea utakuta mishale inapanda. Umeona? Okay. Hapa ni style, unataka style gani? Njoo hapa chagua, kuna hiyo, kuna hii ambayo tulichagua sisi. Sisi tumetumia hii. Na kuna hii. Low, nakuta. Okay. Labda mimi nitatumia hii ili tuone mimi nimefanya vipi mpaka itokee vile inavyotokea, kwa sababu hapa ilivyo utaikuta iko tofauti na ilivyo hapa. Hapa utaikuta kana kwamba iko pande haiko pande 3. Iko pande 4 kamili, ipo nusu mduara. Hii ni mduara kamili, ila sisi tumeificha chini. Tumefichaje? Tutakuja tuone. Ndio maana mimi nimechagua hiyo ili tuone tumefichaje. Okay, mimi nataka nifiche. Hii hapa inakuja kama ni kitu ambacho unaweza ukificha na kukionyesha. Mfano hapo umeona? Hapa inasoma kuwa kana kwamba ipo nyuma ya hii picha. Angalia hapa mchezo uliochezwa, unaweza ukasema kana kwamba haya maandishi yapo nyuma ya O katikati ya hii background, lakini si kweli kwa sababu hii picha hatujaifanyia chochote, kwa maana haiwezekani hii kukaa katikati. So mic 1 hii ndio spectralizer yetu hapa. Kwa kichotokea hapa ni mwingiliano wa rangi ndio unakuchanganya. Hii nani iko nje hapa. Kama tutaibadilisha rangi utaiona kuwa iko nje. Njoo hapa, badilisha rangi, bonyeza sehemu ya rangi, chagua labda rangi yote unataka, nataka rangi hii hapa. Hiyo ionekane. Mwambie okay. Utakuta sasa hivi hii ipo juu, umeona? Okay, mimi nataka nini sasa? Nataka hii picha ni fiche ionekane nusu, maana yake utapunguza ukubwa wa hii window yako. Sio window hii picha ya nje hii, utapunguza ukubwa wake. Ile punguza ukubwa wake. Kwa sasa hivi itakuwa hii punguza ukubwa wa hiyo. Sasa hivi maana yake itakuwa hii mic inaonekana kwa upande, umeona? Iweke chini ya hii picha yako. Somo lile la word. Somo ruhusa kuna bring forward, bring sijui nini. Mpaka hapa inaonekana picha mfanaje? Imekatwa kwa sababu hii picha nimeiweka nusu. Kwa maana wewe utatengeneza unavyotaka mwenyewe. Picha ya hapa tengeneza mwenyewe, i-design huko kwenye Photoshop. Lazima ubobee Photoshop unapokuwa unapanda juu kwenye masomo ya kompyuta. Kwenye Photoshop uko 0. Haujui Photoshop ni nini? Tumekuacha. Hapo chini kuna linki, jaza form, mwambie nataka nijifundishe somo la Photoshop, nibobee ku design mambo mbalimbali. Njoo uwe more than a professional. Okay. Kwa hapo tumemaliza kwenye upande wa muonekano. Nataka niweke picha ya mic. Picha ya mic maana yake uta design mwenyewe tena. Njoo huku, chagua labda mic, andika Google. Yaani kaa chini sasa, tengeneza vitu ambavyo unavihitaji. Labda mimi nitaji mic. Kaa hapa, tafuta picha ambayo unaweza kaipenda, itumie kama mic.
Ili upate picha, kama utaki kukaa chini kutengeneza kupitia Photoshop, unaweza kuchukua mic hapa katika picha hizi, lakini utaifanyaje? Mwambie akupe PNG. Mic PNG ukishusha hapo, utakuwa na uwezo wa kuitumia bila tabu yote. Labda kwa mfano, hii hapa inawezekana hii ina dalili ya kuwa PNG kwa sababu umeona vidima vimefichika. Hivi ni vidima vyenyewe original vya PNG. Kwa save, kwa maana unaweza ukasave hiyo. Kwa kujua kama ni PNG utakuta vidima vyake vimefifia. Comment save hii. Njoo hapa nitaambia bwana niwekee hii picha, niongezee picha, nitaongeza picha hii hapa, nitaambia picha number 4, nitakuja hapa nitaambia niwekee hii. Angalia ilivyokuja hiyo. Imekuja haina kitu, umeona hii picha hii ndio inaitwa PNG. Okay, punguze ukubwa kwa mfano, mimi nitaipunguza ukubwa. Mpaka hapa pia na mimi nimekosea kitu kimoja. Inatakiwa ni set, unatakiwa kitu cha mwanzo ukifanya ni kuset huu ukubwa wa hii frame yako hapa. Yaani mfano hii ni redio, haina haja kuweka frame kubwa ili yote kazi gani. Hii ni full HD. Weka ndogo tunataka mwenyewe. Tutaseti vipi tutakuja tuone hapo muda si mrefu. Okay, mic yangu kwa mfano ni hapo nimeiweka. Umeona? Kwa nimeweka mic. Muda huo nimeweka picha. Kwa picha unaweza kaiset ukaweka labda picha nyeupe ili mandhari yaonekane mazuri kwa sababu hii rangi ya picha gani? Hii rangi ni picha, hii rangi ni nyekundu. Kwa unaweza kuweka picha nyeupe ili ikawa nyeupe.